Ismail Njoroge mwenye umri wa miaka 47 alizaliwa na kulelewa hapa eneo la Kibra County ya Nairobi. Anakumbuka zaidi ya miaka 30 iliyopita akiwa shule ya msingi alianza kutumia dawa aina ya Valium ambayo anasema alipewa na wanafunzi wenzake. Hizi drugs mostly zinatumika kwa theater. Sasa you can imagine ni za wagonjwa. Na time unazimeza ukiwa uko sawa, hauna ugonjwa ama uko admitted, ni kama mse unatembea kama umelala. Sasa mostly kwa class tulikuwa tunazitumia, saa ile uko na makosa, inakuwa hata ukipigwa viboko, hausikii uchungu. Juu umeganda ni kama uko theater, unaona? Sasa ilikuwa tu ni kitu tulianza pole pole mpaka tukakuwa addict. Ikakuwa bila hizo dawa, hakuna kitu tunafanya. Mwaka mmoja baadaye akiwa anatumia dawa hizo, Ismail alikuwa mraibu na hata kuanza kurandaranda mitaani. Wakati huu akitumia dawa aina tofauti ambazo anatuambia kuwa ilimbidi yeye na wenzake kuwapora watu ili kupata pesa za kununua dawa. Hiyo time tulikuwa tunaita OPP, other people's property. Unashika? Ndio time tunaiba makofia hizi ma stand up, viatu kama ni Sahara, hizi majordanea, mabandana tukikuona nayo tunaenda nazo, hata mawig. Hiyo time wig zilikuwa na do. Unaona? Na yote ilikuwa inaishia kwa dawa, cause hiyo time noti kubwa ilikuwa 200. Sasa ilikuwa inabidi tuchange shindano moja ambayo tutashare watu 5 ama 6. Unaona? Sasa unatoa 100, mwingine 100, mwingine 100 ama 50-50. Hiyo shindano tunajidunga kidogo kidogo. Uraibu ulimpelekea Ismail kuwa na matatizo ya kiafya, kuzirai mara kwa mara, kushindwa kupumua miongoni mwa athari nyingine. Anatueleza kuwa bado afya yake haijawahi kuwa sawa. Kuanza kuanguka ndio ikakuwa ni kitu ainipeleki poa. Sasa mpaka wakati ilifika, wasee waliponibeba wakanipeleka sasa hospitali, nilipopigwa picha nikapatikana lungs zangu zimefail kwa kuchoma kitu naitwa daba. Hiyo time sasa inaitwa daba, lakini hiyo time tulikuwa naita heroin. Sasa nilipopatikana zimefail kwa ile picha inaitwa x-ray, ndio doctor akaniadvise niwaache kuismoke, cause sasa lifespan yangu inazidi kuwa limited. Tulitumia kwa kusmoke, na unajua ile ni substance very heavy. Sasa ukismoke mapafu kuivuta si kama siga na marijuana, ile ni very heavy juu lazima we mix. Sasa hiyo time tunaivuta inakuwa kupump kwa lungs, nikapata infections za lungs na niko nazo mpaka leo juu lungs haina replacement wala haina tiba. Anakumbuka ilivyokuwa vigumu kwake kukosa kutumia dawa hata kwa saa moja. Hata hivyo, hali ya afya yake ilikuwa chanzo kwake kukata kauli ya kubadilisha maisha yake. Kitu anachojivunia sana, kinyume na wenzake wengi walioaga. Mostly nilikuwa hakuna kitu naweza do, appetite sina, juu ilikuwa lazima ni substance ndio nipate appetite. Nilikuwa hata hakuna kiungo ina function, ni roho tu ilikuwa inapiga. Nilikuwa natetemeka, nilikuwa nimeisha. Hata sahi at least naona nina kabodi, nilikuwa nimeisha naenda na upepo. Unaona? Hakuna kiungo ilikuwa ina function, hata sikuwa mwanaume hiyo time. Unaona? Sikuwa hata na warembo, nilikuwa tu nawapenda nikiwao. Lakini ile kuengage nao sikuwa na function hata, cause hakuna kiungo ilikuwa inafanya jo. Na give thanks ya kwamba leo niko na wengi wangu wenye tulianza nao hawako, cause wengi hawako recover, wengi waliishia jela na wengi wakapatikana kando ya streets wameaga. Wasichana pia wanaangamia kwenye dawa za kulevya. Sylvan Mora anakumbuka alitumia dawa za kulevya akiwa shule ya upili. Anakumbuka akitaka tu kujaribu bila kujua huu ndio mwanzo wa maisha yake kudidimia. High school unajua si consistent, unapiga kidogo. Hata ukiwa shule uwezi choma rada na mzazi analipa fee. So, kampo ndio ilishika juu. Hata hiyo arosto, hiyo urge inaongezeka, urge imepanda. Na ndio uonekane pia wewe ni mkulu, wewe unajua form.
Sasa Tasha nilikuwa hapo, mimi ndo mama yao, boss lady, najua hizi hizi choche. Na out of hiyo jani yote, kuna point inafika, ilifika mimi nikakuwa siwezi do kitu ingine, hata kusoma mimi sikuwa nasoma. Hiyo kampo mimi nimeikaa kutoka 2014, nimegraduate 2022. Mora anakumbuka alitumia ada ya shule ya chuo kikuu kununua madawa na kujitosa kwenye anasa. Punde si punde ilimlazimu kufanya mambo ambayo anasema anajutia. So katika hiyo process nika have ball twice, don't ilimiscarry ball zote, nimemiscarry twice. Na unajua ukiwaga junkie, hata hosi huwezienda, unaenda kufanya. Unafilingi ni kama kila mse ni mtiaji. Hata kukuambia mse una need help uwezi. So hata kau kwa mgonjwa, kau umemisikari. Nilikuwa nakana hiyo pain yangu juu. E na feel sasa rii na vile mini peng bana hizi ni gani. Siwezienda kukuchafua rada huko inje. But eventually due to hiyo kubleed, due to hizo, alafu unaanzaga tu kunuka vifani. Unajua majanki kuoga nao ni ngori, tusichochane. So mimi tunapiga tu luku, lakini ukifanya hivi ni noma. So katika hiyo hiyo period ndo ilibidi tu ni share hosi, ndo nijue rada ni gani. Unajua pia hiyo kubleed sana unakonda. Alafu mimi ni junkie hiyo time, kukula atukuli, hakuna do ya kukula, doni ya kusikia fit. So ndo nikaishia gahosi. Unajua vile tu nakaa, huyo madam ni kama aliona tu mimi siko fiti. So tukabonga, ikabidi tu ni open up. So after hiyo ku open up, ndo nikaanza stories za counseling. Safari yake ya kubadilisha maisha haikuwa rahisi, hasa anapokumbuka alichokipitia mitaani. Ni kama tu ki-experience msi akikufa. Najua hiyo kitu lazima itaring kwa kichwa yako. Na mostly hiyo ndo, hata kama unataka kureform, hiyo ndo kitu bado yo kuvuruta urudi bado to drugs. Juu once umepiga heroin, unasikiaga ni kama akili yako iko like uko, hakuna kitu ingine ina run kwa like kwa mind yako ama kwa like uko. But sasa ikisha pungua, unajua hizo nini zinarudi. So ukitry kureform na umewahi miscarry ama umeshai repiwa ama kitu ishai kuhappenia kwa street na unatry kureform, inakuanga very hard, especially kama hautumii dawa. Like unareform kimangoto, kama unareform kimangoto, like ni very hard juu uko na vitu kibao zenye ukislip tu kidogo zinakurudisha back to square one. Miaka 12 baadaye, Mora sasa ni mama. Na sasa anaishi bila kutumia dawa za kulevya, akijitolea kuwasaidia wasichana wengine kutoka kwenye uraibu wa dawa za kulevya. Pain mimi na feel sahi nikicheki mademu wadogo wakipitia hizo stuff tunapitia. Mademu hata waendi hosi. Au watoi wanazao watoi na wanawazaa tu na njia nyingine, shagalabagala tu njia fani. Wana raise hao watoi vifani, unapata mother ni junkie, budake ni junkie. Like hata life watapewa mtu ini life inakaje. So hizo ndo vitu mimi na team yangu na Reformers Against Drugs and Crime RADA, hiyo organization yetu, tuna try ku fight for. Ismaye ana fight for the boy child. Na hiyo ni kitu nili notice pia huko mtaani, staff mingi zina fight for boy child, kwanza kwa crime na drugs. Kama ni wasi wanataka ku champion for hizo, wow, champion for my boy sareni madre, my boy sareni crime. Lakini hakunanga msana sana na madem, kwani madem ndio hawezi kuwa majanki, hawezi kuwa wezi. Kwanza huku ghetto madem ndo, but wase hawajui juu, Mr. Fose hawaiongei sana juu ya hiyo. Wase watakuona aje Tasha, hey, we chorea, usiongele hizi story. But mi lazima niziongele juu ni experience yangu na ni kitu wenye naweza taka wase wengine wajue. Kwa upande wake, Ismail anatoa wito kwa wadau husika kuhakikisha upatikanaji wa vituo vya kurekebisha tabia, huku akitumia maisha yake binafsi na shirika lake la RADAK ili kuwasaidia vijana wengine. Ndani ya mtaa natoka ya Kibra, hamna mafunzo ya hard drugs, hamna counseling, hamna rehab center. Ya kitu imetudhuru sisi kama boy child hapa mtaani. At least saa inaweza nikasema organization imelete ya RADAK imelete at least mafunzo
yenye at least haina teach about harm reduction, nikipata mafunzo toka kwa bigger NGOs zenye zinaifanya na international NGOs. At least sahi naweza nikasema nina mbogi inasaidia yenye wako kwa miadarati. Na rekodi almost watu kama inaelekea 30 wenye sahi wako fully recovered kutoka kwa drugs na wengine kutoka kwa crime yenye drugs ili create. Issue ni number one, drugs kwanza ukireform ni choice. So na wamekuelewa ya kwamba drugs si life. Unanipata? Na unaweza recover na urudi kwa society as a changed man. Dhahiri kuwa matumizi ya mihadarati ni changio kubwa kwa uovu katika jamii, ikiwemo mimba za mapema, watoto kuacha shule miongoni mwa nyingine. Hata hivyo, iwapo kutakuwa na mahali ambapo wale wanaotaka kuacha madawa ya kulevya wanaweza kupata usaidizi, basi huenda wengi wakasaidika. Robi, Omondi, K24, eneo la Kibra, County ya Nairobi.